Ladies and gentlemen, ndugu zangu who are listening to us right now, ambao mnatusikiliza wakati huu, first of all, we thank the Lord who granted the good health. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema. We thank even you, our audience, tunashukuru hata nyinyi mnaotutazama, who you've been for us every day, ambao mmekuwa mkitufuatilia kila siku in our sermon we provide. katika mahubiri yetu tunayoyatoa. God bless you. Mungu awabariki sana. Right, today we come with a new message. Lakini leo tunakuja na ujumbe mpya About your condition is not your conclusion. kuhusu kwamba hali yako sio hitimisho lako. I shall repeat for more clarity. Nitarudia tena. Your condition is not your conclusion. Hali yako sio hitimisho lako. Why we came with this message? Kwani tumekuja na ujumbe huu? Because we understand that Kwa sababu tunaelewa kwamba many people, when they pass into different challenges, watu wengi wakipitia matatizo mbalimbali, they think it is a conclusion of their life. wanafikiri kwamba ni hitimisho la maisha. But I want to encourage you today, Lakini naomba niwatie moyo leo, your condition hali yako is not your conclusion. sio hitimisho lako. Because there is a God in heaven Kwa sababu kuna Mungu mbinguni who is able to take you from a place of deterioration to the place of victory. anaweza kukutoa sehemu ya chini kuweka kwenye sehemu ya ushindi. Even though you have been stagnated for a long time, Hata kama umekaa katika hali ngumu kwa muda mrefu, but the Lord is able to take you to another level. lakini Mungu anaweza kutoa hapo kuweka kwenye level And we are nyingine. going to learn this. Na tena kujifunza kwamba Where the people they left you ambapo watu wamekuacha is not where they shall found you. sio ambapo watakukuta. For example, Kwa mfano, there are a relative of somebody so called Joseph. kuna ndugu wa mtu anaitwa Yusufu. They left him in the pit. Walimwacha akiwa shimoni, But one day they meet in the palace of Egypt. lakini siku moja walimkuta kwenye kasri. But one day they meet as a prime minister in Egypt. Walimkuta akiwa waziri mkuu. What we learn from this? Tunajifunza nini katika Where hili? the people define you today, Pale ambapo watu wanakuweka leo, the God prepare the best tomorrow for you. Mungu anaandaa sehemu nzuri zaidi kwako. Not only that, Sio hivyo tu, even the relative of somebody so called David, hata ndugu wa mtu anaitwa Daudi, they left in the forest as a sheep keeper. walimwacha msituni kama mtunza kondoo. They left in the forest as a shepherd boy. Walimwacha kama mchungaji, But one day he was come to stand as a king. lakini siku moja alisimama kama mfalme. Not only that, Sio hivyo tu, the third example, mfano wa tatu, there was somebody so called Jesus. kuna mtu anaitwa Yesu. They left in the cross. Walimwacha msalabani. When they left Jesus on the cross, Walipomwacha Yesu msalabani, one day they see is flying in the kuna heaven. siku walimuona akipaa mbinguni. What we learn from this? Tunajifunza nini katika hili? No matter today people they look you, Haijalishi leo wanakutazama vipi, but one day lakini siku moja the God prepare a miracle for you. Mungu anaandaa muujiza kwa ajili yako. The God prepare a victory for you. Mungu anaandaa ushindi kwa ajili And yako. your mockery is not your and your mockery will turn into victory. Na utabadilika, utaingia katika ushindi. So don't give up. Kwa hiyo usikate tamaa. With any condition you are passing through, Katika hali yote you unaopitia, have to understand that unatakiwa uelewe kwamba your condition hali yako is not your conclusion. sio hitimisho lako. The God prepare good thing for you. Mungu anaandaa kitu kizuri kwa ajili yako. Keep in respect, Endelea kuishi katika heshima, keep in worship, endelea katika ibada, and trust in God. na muamini Mungu. Will lift you from one place to Atakuinua another. kutoka sehemu moja kwenda sehemu Thank you nyingine. for listening us. Asante kwa kutusikiliza. God bless you. Mungu akubariki. Amen. Amen.